Hey, what melody? Munene? Hey, hata mkwa munaka? Niko na kumla wako kajisi. Mamu na tumetoka tu sali. Ah, unajua watu wako na pesa wanaka wanasalimiwa. Munene? Hey. Munene? Hey. Guy! Asante sana. Guy! Asante sana. You did me proud. Mamari ni kena kukiu. Nata kupika nini? Mm. Sampilau. Nakuja kidogo, basi nataka kukimbia tena kwa ofisi. Nataka ningie ndani nichukue kitu. Lafu. Ni chafu. Ni chafu? Tungepitia car wash ama. Ah, pa. Munaenda car wash na mamari ni? Omari ni? Halaka. Sikwani mamari ni kuna kitu ameyashifa ili yaseme ati yesi huza fubi. Sawa, let me go pick something. Yes. Masema mamari ni ataosha. Mamari ni ataosha gari. Okay, then. Yes. Gari sote mbili tatu, zote tatu ama kwanza hiyo unahudu. Akiwa, nenda kuthuko nayo pale. Aosha hiyo. All right, sir. Mamari ni? Oka. Oka. Edo washa gari hiyo ya munene, haraka. Nikee! Edo washa gari, nini? Edo washa... Wana mini yoshe gari. Mori, what have you achieved in life? Edo washa your brother in the gari, haraka. Uma. Kimami, Yosifu sana osha aje gari. Uma. Choka nite, bebe. Yeah? Ateza kushe yo gari kwe. Ah, mori ni nini hata. Na ndani. Wacha, na kuna, I hope hakuna pesa. Anaesa iba mori ni mukora. Yeah, otherwise. Mambo inaendelea aje. Mambo iko salama, si hata tunataka kutoka. Nilo nilikuwa mmentueka sana. Ulikuwa hata kupika nini? Pilau na nono ushakula. Nani amekupikia hii food? Hii hata haina chumvi, haina anything. Ni chumvi migi. Si hata umenipata, si unaona nimekusalimia nikakohoa juu nilikuwa nakunywa hii juice umeweka huku kwa fridge. Hai. Mori ni chumvi ndo igue. Igua. Fio. Nakuranga by the grace of thy Lord. Nenjoru. Nikumaliza unamaliza. Fina, unajua? Wati ana maudumashio. Mamori ni yawe. Mamori niko ni norani. Na, wea diye. Otherwise. Mii niko salama ni mori nituwa na nisubua huko nyubani. Si unajua nini. Hata nataka akuje, akiliange nyama. Ili nianza kutika pilau. Hata tushomea nyuba. But tutakula, aje kuja shiba? Ah, fenye tu... Oh, hii unaisa shiba nini. Chakula hii mchele unapikia mtu mchele? Wewe unapika mchele? Budget yako iko juu. Hapana. Mbona Morin agenda? Ni nini amefanya productive? This time ameshinda huku. Hakuna kitu anafanyaga productive. Mimi naona nitamuongelesha. Utamuongelesha. Nimuulize tu maswali fulani juu. Anasema alikuwa amejipanga. I know. Eh? Yeye anasema alikuwa hata na boyfriend. Atike? Mam, niki. Ah, shatuko sana. Boyfriend amekujia wapi? Kuna astahili kupata? Wewe ulikuwa naye? Wewe ulikuwa naye lakini unajua wako ni productive. At least. Unaona akipata mtu mwenye anampenda vizuri, amuonyeshe njia vizuri. Lakini si sahi. Si hata kwa mibagine, ro ni dremo mwanoge. Mimi unadhani niko hapa kushinda hata ndio nilikuwa nataka tuongeleshe msee, anipe pesa kidogo. Unajua ya Pampers juu Morini ananifinyiria. Niki. Mama ndio nebia. Ni juu ya Pampers Morini hujui. Nilioka. Umeosha gari? Umeosha gari fusuri? Umeiba pesa saa mza... Umeosha. Ai, dakika ngapi, mama? Dakika ngapi? Kwani ni kikobe? Siumu, kwani ni kikobe? Hii? Acheka juu. Kwani ni kikobe? Hii ni machini. No wadha bia vega. Umeambia nisi nimeosha. Wadha bia vega. Mwonele, ita yu alafu. Babe. Yes, babe. Gari ya kusha maliziwa. Haya, basi. Thank you. Wapia Morina Santi. Unaabiwa asante gani. Nitamwambia babe, tuchongea. Okay, bye. Haya, okay. Amekoda? Ikaradhe, uradhe, nako, unapenda kukupotelea watu. Si ukae chini. Kaa chini uongeleshwe na dada yako. Unaenda kodhie nako, anataka kwenda wapi? Una attitude. Uko na attitude kubwa sana, lakini mtu hana pesa, unajua lazima akuwe na attitude. Mori mbona uko hivi? Mshere imejaa chumvi. Hata kupikia mom food poa. Angalia sasa, huyu ameolewa. Sana mtoto, si unaona unajipaga? Na hata si plan ku have. Imagine. In the right time. Yes, like tunataka kukaa like 3 years before we have a child. You struggle. Mori ni nini? You get it, Maureen, you get it. No, hiyo kukibiria, unakibiria maisha. Ni nini unasema? Unaonewa nini? No, unaonewa. Hakuna mtu anakuonea. Peleka maisha yako pole. Ukibizia maji, mam. Uti mbona nakutengelia? Nai.
Sasa tu stay liko hapa kwa mama. Very good. Moria. Moria. Sahi ona huyu. Your sisters alienda abroad akasoma wakapata na his lovely husband. Ha. Huyu hata afa kuitwa husband, ni wewe unaitwa husband. Ni nani? Mary. Wa Morini ni yeye anaitwa mdhuri. Vibaya sasa. Ah, simwachane ni wifu. Wifu. Mm? Morini sasa wewe ukiniletea wako gamweta mdhuri. Adu waku, mudu wa nyumba. Unaona? Lakini wako ni husband. Ni Morini. Morini, you should be very intentional with you. Sasa shakura imeja chumfi, chumfi, chumfi. Mwota kupatia mama itu. Blood pressure. Wenda agwe weki yati ya ode. Wenda agwe ode. Uhusu hukami. You are a madara. You are a madara. Kwa sababu hii ni shakura gani? Kupata nene nipike. Kuna venye migu yaku sijui nasikia aji. Ni kama inaitaji. Kuna ile massage. Alafu sijui kama nitaenda kwa spa. Juu nasikia tu. Ate spa. Uwede utupe pesa na Morini yako hapa? Morini. Si ya kuosha osha miguu. Morini tadhiogele wacha ni kuonyesha remedy. Edea maji ya dimu, moto, alafu utadip tu hapo. Dimu? Tu maji akuchochore yoma. Aje na muosha miguu. Neke, hutaki kuku. Kwani upendi sister yako? Kwani bini maid. Maid? Nani amekuita maid? Hakuna mtu amekuita maid. Si ni surface to your sister. Kute tu anitengeneze vizuri. Ni uko omu chochore wega. Wewe kwani kuna kitu miashifu in life? Uchochore magoro. Kutile so kuja umu. Ni nini? Alafu hata nywele yangu nataka sijui kupakwa mafuta. Najikuna hata ile kama una, hata kama unataka kubomolewa Morini yako hapa. Ai mam. Kila kitu Morini yako hapa kanatia. Hebu kwanza nifike niende nioshe hiyo choo. Ah, oh. Kwani bwana hakukuandikia mtu? Nilimwambia tu nitaezana. Sio niambia tu maintain husband. Juu Morini yako huku washaoshe hiyo choo. Huyu ataweza kufanya kila kitu. Ni huo. Unajua haja achieve anything in life. If you want anything surface, Morini Morini naweza mwambia anishone mama wangu. Mama unanijudge juu ati sijaachieve. Juu haja achieve nini? Unanifanyia hivyo hiyo. Ni nini? Unabishana? Morini. Don't you ever raise your voice at mom. Don't you ever respect mom. Kama anasema kitu hivi, respect her. Walai ni ukweli. Change your ways, Morini. Ebu look at how even you're dressing. And you don't even respect yourself, Maureen. Unavangu wa zimeraruka kwa nini? Ah, uu nilimusoea. Anafaa kama mwede wa simu. Look at how you look. Ata juu kujimaintain. Maureen. Adui. Malaru, malaru, kona lukiru, kona lukiru. No. Oh, ni mwana denake. No, kiri ngobe. I'm saying right now, Maureen, you either change or I'm gonna teach you. Toko kuhula bara yage. Keondo military. I'll teach you lesson, Maureen. Keondo military. Maureen, tunaza. Kukele nyama. Ihenya, ihenya, ihenya. Kama unataka pia kuoshewa nini? Unataka kula barabu wa mugongo? Nura, stop here!